ndugu yangu majani ya mkunazi ni tiba ya mambo mengi mno tunaweza hapa hata miaka hamsini tusimalize faida ya majani ya mkunazi mbali ya miti yake na vigogo vyake ndugu yangu kwa tatizo tunasema likilat hayawanatmanawia yani uchache wa spam, spam. Eh, au wale vijidudu ambavyo kama havijakamilika kwa mwanamume kuzaa yani wanasema ni nasibu yani kuzaa ni shida lugha kigee wanaeta spamu na watu wasirushe lawama kwa wake zao mawifi waache mdomo ya kutukana wifi zao kwa sababu wamechelewa kupata mtoto mama wamume acha mdomo mdomo ya kumbughudhi binti wa mwinzako kwa sababu ana mwaka watatu watano wa saba wkumi hajapata kizazi kubwa ongea na mwanao wa kiume mpe ushauri na saha akafanye vipimo je ana uspamu wa kutosha atakao atakaala spamu spam zaidi ya milioni arobaini ndio pale mtu anazaa mtoto mmoja au mapacha wakadia allah alivyojalia

anao spamu wa kutosha lakini very weak yani wako dhaifu anao spamu wa kutosha lakini magarasa hawafanyi kazi sasa tunakutajia leo majani ya mkunazi mkunazi chukua majani kiwango nachotaka wewe hata kama viporo sita saba gunia anika lakini usianike juani anika ndani kwako au kwenye varanda yako vikishakauka hivi vitu vitwange twanga aiza kwa kinu au kwa vyombo vya kisasa laini kabisa huu kishapata unga wake sharti unga huu hautii kwenye vyombo vya plastiki au vya bati hii nataka itiwe kwenye chombo cha kigae au kwenye chombo cha kioo wanasema aiza ni chupa ya kigae ya kioo au bakuli la kioo chochote madamu au kwenye chungu cha udongo na tia isitiwe kwenye chombo cha mabati nini faida yake kwa wale ambao wana uchache wa spam. Natusha, na nanatoa ushauri kwamba mume asiwembishi kwenda kupima mama aache ngebe ya kumbuhudhi bintu wa mwenzake kujitia anataka mjukuu ongea na mwanao vipi pengine tatizo mwanao wa kiume silaumulaumu tu na, we wifu na wifu yako eti nataka kuitwa shangazi je we unajijua ujaolewa hapo je na wewe utaenda utazaa huko kwa hiyo kwamba kuzaa si uhodari wa mtu wala mwanamke hana kiwanda kwamba sasa muda fulani nitengeneze mtoto La. eh, kuzaa ni majaliwa wako watu ni wazima wana vigezo vyote vya kuzaa lakini allah hajawajalia kwamba kwambaa kawaonea ni khairi kwao vile vile ni kheri kwao eh. ni khairi kwao nini kwa hiyo ukishatwanga unga huu weka chukua kijiko cha chai ya unga huu wa majani ya mkunazi korogea kwenye glasi ya maziwa kunywa asubuhi na wakati wa kulala kila siku tumia hii kwa ajili ya kuzalisha spam na vile vile kuzalisha maji ya uzazi kwa wingi tumia we asubuhi na jioni asubuhi na jioni na hospitalini hasa hapajapatikana sasa tiba sahihi ambayo mujarabu ya kuwazalisha spam au kuongezea isipokuwa tu ukikutana na madaktari wakweli watakwambia kula sana vyakula vya baharini ukikutana na wapiga hela atakwambia ziko dozi za miezi sita lakini unaweza ukapata roborobo <laughs> ukameza madonge wakweli wanakwambia kula vya madagaya kula mapweza kula ngisi kula vibua kula nini niiani chakula cha baharini kula kwa wingi zalisha kula na matunda kwa wingi kula mboga kwa wingi e, na mboga ni muhimu matunda muhimu hivi sasa majani ya mkunazi miongoni mwa faida yake kwa wale ambao wana tatizo la spam kwamba ni wachache wamepima wewe huwezi ukabebesha mimba kwa sababu spam wako ni wachache sachakufanya asikate tamaa akaangaika atawakal kwa allah wa wataala amuombe allah subhana wataala amuondoshe lio tatizo achukue kijiko cha chai cha unga huuwa majani ya mkunazi ambayo faida yake kubwa majani mkunazi yanapatikana kwamba yaanikwe ndani kwenye kivuli yasianikwe juani na ndio ilivyo miti shamba natija yake akianikwa kwenye kivuli nakuwa na nguvu zaidi maradufu zaidi hiyo ndo imeujiza pia hii miti kwao korogea kwenye glasi ya maziwa au kikombe cha maziwa kunywa asubuhi na jioni na usiku kulala asubuhi kunywa kabla ujala kitu korogea kijiko cha chai korogea kwenye ya unga huu korogea kwenye maziwa kunywa asubuhi. na wakati wa kulala kiwe kinywaji chako cha mwisho nakunywa mtumia ndani ya siku arobaini alafu kacheki kapime vipi walikuwa kwanza vibiti uliambua mwanzo wako wako chini kiasi gani au fuat, fuatilia